Mambo vipi traders? Karibuni sana MPG Forex. Na leo nataka niwafundishe kitu tofauti kidogo. Kwanza kabisa lazima ujue kwamba kwenye kutrade forex unahitaji njia. Na kwenye forex kuna njia mbili tu za kupita. Njia ya kwanza ni fundamental analysis na njia ya pili ni technical analysis. Kwa hiyo whatever the case, lazima utatumia either fundamental au unaweza ukatumia technical analysis kuchunguza, kujua kwamba price itapanda ama price itashuka. Kwa hiyo watu ambao au trader ambao mara nyingi huwa wanatumia fundamental analysis huwa wanajulikana kama speculators. Ni watu ambao wanatumia value, wanatathmini value ya pair au kitu commodity ambacho wanaenda kukitrade. Lakini kwa upande mwingine technical analysis ni pale ambapo trader anatumia vitu vya technical kama vile support and resistance, demand and supply, Fibonacci na indicator zote zinakuwa zipo katika group la technical analysis. Sasa basi, kama ambavyo huwa nawaambia, mimi ni fundamental trader. Mimi ni trader ambaye natumia economic factor kugundua kwamba price itapanda ama price itashuka. Sasa leo nimekuletea hii video kuja kukuonyesha site ama sehemu ambapo huwa ndo napata content zangu zote za kujua kwamba price inaendaje. So kwenye screen yako nadhani unaweza kaona hapa. Hii ni website inaitwa dailyfx.com. Ni website ambayo inaleta economic data every day. Kila siku inatoa economic data za kuhusiana na commodity mbalimbali pamoja na currency mbalimbali za nchi tofauti tofauti. Kama unavyoweza kuona hapa, kuna market news ambapo unaona kuna market overview, real time news, economic calendar, market themes, euro USD news, gold news, oil crude news. Kwa hiyo information zote hapa huwa nazipata kwenye hii website ya dailyfx.com. Lakini pia kuna analysis hapa. Unaona kuna technical analysis, analyst pick, forecast, market outlook and dailyfx TV. Kwa hiyo hii ndo sehemu ambapo huwa napata information mbalimbali za kujua kwamba kama oil inapanda au inashuka. Of course lazima utakuta data huko. Kwa hiyo kama fundamental trader huwa naitumia sana dailyfx kugundua kwamba watu wanasema nini au dunia inasema nini kuhusiana na oil. Price ya oil itapanda au itashuka kulingana na mambo mbalimbali yanayotokea duniani. Kumbuka kwamba fundamental ni viashiria vya kiuchumi. Ni pale ambapo trader anachunguza uchumi wa commodity anayotaka kuitrade, au trader anachunguza uchumi wa country anayotaka kutrade pair yake. Kwa hiyo kama unataka kutrade US dollar, itabidi uchunguze uchumi wa US kama nchi, ujue kwamba uchumi wake upo stable au vice versa. Kwa hiyo fundamental analysis ni njia sahihi sana ya kutumia kwenye forex, na ni njia ambayo of course ina lack. Kuna baadhi ya vitu ina lack kwa sababu fundamental analysis haikwambii exactly ni wakati gani wa kuingia kwenye market na ni wakati gani wa kutoka kwenye market. Lakini technical analysis inakueleza kwamba nao ingia kwenye market hapa kwenye support na toka kwenye market hapa kwenye resistance. Nadhani unaweza ukaelewa hapo kwamba fundamental analysis ina mapungufu yake, lakini good fundamental analysis ni kiashiria kikubwa sana cha price ya commodity au price ya currency ambayo unaitrade. Kwa hivyo unakuja tena ukiendelea hapa, kuna currency hapa, ndo kuna pesa mbalimbali, unaweza ukaona habari zake mbalimbali. Kuna commodity hapa, unaweza ukaona kuna oil, kuna gold, kuna silver, kuna natural gas, all commodities, major commodities. Pia kuna stock, kuna crypto, kuna tools mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye hii website ya dailyfx. Kwa hiyo ndani yake kuna tools kama unavyoona hapa, kuna support and resistance, kuna live chart, kuna economic calendar, kuna rates, kuna earning calendar, kuna sentiment, kuna DNFX. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo ukitulia na ukawa unafanya market analysis, unaweza ukaondoka na kitu na kwenda kuchola support zako na resistance kwenye chart na ukafanya trade ikawa simple kama inavyotakiwa kuwa simple, na bado ikakuletea millions of money. Kwa hapa kwa mfano haraka naweza nikakuonyesha hapa. Unaweza kuona kwa mfano kama euro USD. Hapa inachonionyesha ni nini kwenye euro USD? Inanionyesha kwamba big player au market maker wanafikiria nini kuhusu euro USD. Unaweza kaona hapa watu wengi hawa tunasema money makers wameinunua kwa wingi. Ndio maana unaona hapa 66% ya wateja wameenda long au wamebuy euro versus USD. Kwa hiyo hapo unaweza kaona na 34% tu ndio wameenda short,
na hawa ni big player, na unavyo trade unatakiwa ufuate big player. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni data muhimu sana ambazo inakuletea kwenye fundamental ambazo zinaweza zikakutengenezea psychology yako, ukaelewa kwamba kama big player au money maker 66% wameibai euro, wewe unatakiwa ufanye nini? Na kama wewe kama small trader unaambiwa kabisa lazima uwafate big player au money makers, lazima uwafate kwa sababu hawa ndio wanaosababisha volatility, hawa ndio wanaoipeleka soko mahali ambapo wanataka. Kwa hiyo kama wengi wamenunua 66%, tegemea kwamba price itapanda, kwa sababu hawa wanaweka kiasi kikubwa cha pesa kwenye market. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba inanipa data muhimu sana za kuweza kwenda kuzitumia na kutengeneza trade. Lakini ukiwa kwenye technical analysis huwezi kuona ni asilimia ngapi ya big player au money maker ambao wana trade au wanawekeza kwenye hiyo pair ambayo wewe unakuwa unataka kuitrade. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa kuchanganya good fundamental pamoja na simple technical analysis lazima upate mafanikio kama trader. Okay, ukija tena hapa kwenye crude oil inaweza kukuonyesha kwamba 61% watu wameiuza, na hawa ni money maker, ni big player. 61% wameenda short, yani wameisell hii oil crude. Kwa unaweza kuona ni data muhimu sana. Inawezekana hapa kwenye technical analysis yako umefanya ukaona kwamba oil inaenda bearish, lakini ukija tena hapa kwenye fundamental unaona kwamba watu wengi pia wanaishort au wanaisell oil. Inakupa kitu kama uthibitisho kwamba tayari price ya oil inaenda short au inaenda chini, kwa sababu money maker tayari wao vision yao ni kuishort au kuisell kwenye kutoka bei ambayo ilikuwepo before. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hizi ni information muhimu sana. Kuna Wall Street, kuna gold, kuna GBP USD, kuna USD JPY and more. Click hapa more, unaweza kaendelea mbele zaidi. Of course unaweza ukasubscribe kwenye newsletter yao, wakawa wanakutumia kwenye email yako kila ambapo habari fulani kubwa inapokuwa released wanakutumia kwenye newsletter yako. Kwa mfano tuje kwenye commodity hapa. Unaweza kuona tukija kwenye commodity utaona commodity mbalimbali wameziforecast na wanakuletea data mbalimbali kuhusiana na hizo commodity, kama ni iwe ni gold, silver, gas, oil. Wanaleta detail mbalimbali ambazo zinaweza zikakufungua na zikakufanya ukafikiria nje ya box, kujua kwamba oil itapanda au itashuka kulingana na hizo sababu mbalimbali ambazo zinakuwa zinaletwa. Kwa hiyo all in all nadhani unaweza kuwa umeelewa kwamba ni namna gani tunaweza tukawa tuna trade na ni namna gani tunaweza tukatumia fundamental analysis kuweza kupress trade zetu na kuweza kupata matokeo mazuri ndani ya forex market.